Karibu kwenye idhaa ya Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, msikilizaji na mtazamaji. Jina langu ni Omari Makelele Ozile. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari ambazo zinakujia kila siku msikilizaji. Kwa hiyo kipenda kuhabarika, endelea kusikiliza Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Na katika taarifa zetu hizi za habari tutaweza kuzungumzia habari zisemazo kuwa Marekani imeitaka nchi ya Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuacha kushirikiana na waasi wa M23 pamoja na AFC, pia kuheshimu mkataba wa madini kati yake na nchi ya DRC. Marekani imedhibitisha msimamo wake thabiti juu ya Rwanda na kutangaza maendeleo katika majadiliano juu ya makubaliano ya madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya ziara yake barani Afrika. Mshauri wa Rais Donald Trump anayeshughulikia masuala ya Afrika, Bwana Masad Bulos, wakati wa mkutano na waandishi habari Alhamisi ya wiki tunayo, Bwana Bulos alisema, "Tunarudia msimamo wetu. Rwanda lazima iache msaada wowote wa kijeshi kwa M23 na kuondoa askari wake wote wa Rwanda kutoka katika ardhi ya DRC." Alisema hivyo mshauri huyo wa Rais Donald Trump. Taarifa hizi ni sehemu ya juhudi za Marekani kukuza amani ya kudumu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mshauri huyo wa Donald Trump alisifu kuondoka kwa M23 katika mji wa Walikale, akisema kwamba ni matokeo halisi yaliyopatikana kufuatia majadiliano na wahusika katika mzozo huo. Katika sekta ya uchumi, Masad Bulos, mshauri wa Rais wa Marekani, amedhibitisha kubadilishana moja kwa moja na Rais wa DRC Felix Tshisekedi kuhusu ushirikiano wa madini. Huko Kinshasa, Rais wa DRC Felix Tshisekedi na mimi tulijadili makubaliano juu ya madini na kutafuta njia ya kufuata. Alisema kwamba uimarishaji wa uwekezaji katika sekta binafsi ya Marekani na DRC, haswa katika sekta ya madini, ni lengo tulilolizungumzia mimi na Rais wa DRC, na kuhitimu ahadi hii kama patapata, yaani Marekani ifanikiwe na DRC ifanikiwe. Akihojiwa na upande wake, mratibu makamo msaidizi aliye chini ya usalama anayesimamia masuala ya Afrika, Corina Sanders, alithibitisha kwamba dhamira hii ilikuwa kuendeleza mazungumzo ya amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kukuza uwekezaji wa Marekani. Na huko Mwayenga katika kisanga cha Ubwari, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini ndani ya tarafa la Fizi, ni kwamba hali ya usalama yaripotiwa kuwa tulivu kwa sasa katika kijiji cha Mwayenga na vitongojini mwake. Hivyo ni baada ya ghasia iliyofanyika kati ya jeshi la taifa FARDC batalioni ya Fuma zidi ya wazalendo katika siku za nyuma maeneo ya Ubwari, ambako hali ya wasiwasi ilikuwa imetanda miongoni mwa wananchi kisha sintofahamu iliyoendelea kuonekana kati ya jeshi hilo la taifa FARDC zidi ya jeshi la wazalendo. Shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi limeonesha kuwa kwa sasa shughuli mbalimbali zimeanza vema licha ya wasiwasi inayotanda miongoni mwa wananchi ambao kwa sasa wanahofia kuwa huenda hali hiyo inaweza ikarejea siku baada ya siku, kwani wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC maeneo hayo hawaelewani vya kutosha. Emedi Kaongo Bieneme ni mkuu kiongozi wa shirika la raia sekta ya Mutambala, amezungumza nasi. Ndiyo, tunaweza sema kwamba hali kwa sasa ndani ya kisanga cha Ubwari inaendelea kuwa tulivu kidogo kidogo kama taarifa tulizo nazo, maana lililotokea kwa kijiji cha Mwayenga baada ya kufa kwa maskari wawili wa Fuma, jeshi la wazalendo lilikwenda na muda wa siku chache tu walirudi na kuweka position pale. Hofu kubwa ambao raia tu wanakuwa nayo ni kufuatana na jeshi la Fuma ambalo linakwenda kudeklare kusema kwamba axe ambayo wazalendo wanakuja kujipozisione ni muaxe yao, c'est-à-dire Fuma ya deklare kuanza Luamba na kuendelea. Hivyo inaendelea kudeklare kusema hawataki kuona wazalendo muaxe yao. Hilo ni jambo ambalo linakwenda kuweka hofu kwa waraia,
na kwetu sisi kama ofisi ya shirika la raia msekta Mutambala tunaweza kuomba ndugu zetu inaaja ipumue, raia inaaja ipumuzike. Tunakwenda kutosha usipole kwa wenzetu wanaopatikana mugini ya Mkindu kwa lile lililotokea. Kama vile vraiment tunashukuru sana kwa upande wetu kuona jinsi hali iko naendelea kujitengeneza siku kwa siku, ijapo ya mawasiwasi ya lalamiko la jeshi ya FUMA kusema kwamba akse ambayo wazalendo wanapatikana ni akse yao, wazalendo wapasi kukua Mwayenga. Na katika tu sekta hiyo ya Mutambala tarafani Fizi ni kwamba watu 3 kujereuliwa vikali kwa risasi, akiwemo askari mmoja wa taifa FARDC, mzalendo pamoja na raia. Hayo ndiyo matokeo ya milio ya risasi iliyosikika kwa wingi na kwa muda mrefu ndani ya kijiji cha Mukera, sekta ya Mutambala tarafani Fizi, siku ya 4 ya tariki 17 Aprili 2025. Taarifa tunazo ni kwamba yote yameanza pale ambapo askari jeshi wa taifa FARDC walikataa oda ya kwenda kwenye shamba la vita bila kupata mishahara yao, ndipo walianza kupiga risasi nyingi kwa hasira. Habari hii ya usalama mdogo imehakikishwa naye pia mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Mukera, Bwana Mboka Ishetumbula wa 13, ametoa hapa picha halisi ya hali ilivyokuwa kutoka Mukera. Kijiji kilishinda leo mwali ya ukosefu wa amani. Kisa cha ukosefu wa amani ni wanajeshi wanakataa watapanda milimani kuvita na kabla hawajapewa pesa zao. Ndio sababu ya fujo, masasi ililia sana Mukera. Ilizorotesha kabisa hali ya usalama. Raia wamoja walikimbia porini na wengine walikimbilia vijiji jirani. Hivi muda huu naongea na wewe, niko natoka kuongea na wakuu viongozi wa jeshi kwa kutafuta usalama. Intervention ya wazalendo ilitokea. Baada ya intervention ya wazalendo, kwanza kabla ya wao baada ya masasi kuliumia wanajeshi mmoja, alipata masasi ikatoboa tumbo, na mzalendo mmoja akapata blessure pembeni ya jicho kukichwa, na raia mmoja akapata blessure kwenye mguu. Ndio bila ile walikuwa wanapenda wampige kiongozi wao ile masasi ili awapatie pesa zao, ndio ile ilipata ule mwanajeshi mwenzao. Sasa zile zenye walikuwa wanapiga ovyo ovyo ndio zenye zilipata ule raia. Ile yenye mzalendo walipata ilikuwa wazalendo walipenda kuwatisha wao ili labda wanaweza wakaacha kupiga masasi ovyo ovyo, ndio ile mmoja ikapata ule mzalendo. Kwa sasa hivi hali ya usalama kidogo imekuwepo, sababu tumeongea na wakuu wa jeshi ya kama wapeleke ripoti kwenye viongozi vyao ili wanajeshi wapate hela zao ili wanajeshi wasiendelee kutomboka. Na kwa muda huu jiji kiko utulivu, naona raia wanaanza kurudia mmoja kwa mwingine. Mesaji yangu kwa serikali ni kuona mwanajeshi ambaye ametoka vitani alafu arudishwe tena vitani kabla hajapata pesa zake. Ingekuwa muhimu wapewe zao ili wapate jinsi ya kurudia vitani kama vile wanavyodai pesa zao. Na wakaaji wote wa Mukera wenye kukimbia pembeni ya kijiji ya Mukera warudie, hali ya usalama imekwisha kuwa. Na katika mji wa Baraka ni kwamba mganga msimamizi wa hospitali kuu ya Baraka amesema kusikitishwa na hali iliyotokea ndani ya hospitali hiyo mchana wa siku ya 4 ya wiki tunayo, kisha mzalendo mmoja kuzusha vurugu na kusababisha vitu vingi ndani ya hospitali hiyo kuharibika. Katika mazungumzo na Tanganyika FM, Dr. Asa ambaye ni mganga msimamizi wa hospitali kuu ya Baraka amesema kulahani vikali kitendo hicho, huku akisema kuwa vitu vingi ndani ya hospitali hiyo vimeharibishwa na mzalendo huyo ambaye alijifanya kuwa mgonjwa, kumbe alikuwa na kusudi yake ya kuja kuzusha vurugu ndani ya hospitali hiyo, na hali ambayo imeleta wasiwasi mwingi kwa wagonjwa wanaougulia katika hospitali hiyo. Hata hivyo, mganga msimamizi huyo wa hospitali ya Baraka ameomba wakuu viongozi wa serikali na wale wa wazalendo kuingilia kati swala hilo ambalo linaonekana kuwa tishio kubwa kwa wagonjwa, huku waganga wakisusia kugoma kufanya kazi kutokana na vitendo hivyo vya mara kwa mara ambavyo wazalendo wanakuwa wanaviendesha katika hospitali kuu hiyo ya Baraka. Tumsikilize hapa.
Ni kweli ndugu mtangazaji, leo pamepitika habari mambo yasiyokuwa nzuri na sio mara ya kwanza. Kukumbusha ni kwamba wiki iliyopita kuna mzalendo mmoja alikuja hapa, akafika hapa na bunduki, akamenashe waganga, wagonjwa na akaripua hata masasi. Alipua masasi hapa, ikatoboa ukuta wa sale ya medicine interne ambao wagonjwa wanawake walazwa. Siku chache baadaye mwingine alifika hapa, ndugu yake alikuwa anagonjwa hapa. Alipofika akapenda impose ndugu yake atoke kubure. Yaani service yetu ya taxation akamwambia hapana, anapaswa lipa. Kila mgonjwa ni lazima atoe mchango ya kila raia ambaye atakuja kuchukua huduma hapa kwa hospitali yetu. Hakupenda kusikia hivyo, akamenase waganga, akasema atakuja kuunguza hapa hospitali. Hiyo kama vile haikutosha, najua ulisikia kuna mzalendo mwingine ambaye aliuliwa siku juzi hapa kujeteme. Walikuja wenzake wanaleta mwenzao yuko mautiuti, walipofika hapa mbele ya hospitali wakapiga masasi mengi sana. Yaani wakatishia wagonjwa, wakatishia waganga, hadi kuna wagonjwa wamoja wakashikwa na mshtuko wa moyo na hali yao ya kiafya ikazidi kusorota. Leo sasa pia mmoja alifika. Kuna mmoja mzalendo alifika asubuhi, huyo alipofika pia ilikuwa swala la kulipa. Alitaka kutoka bure. Wakamwambia hapana, ndugu yako ambaye anagonjwa lazima alipe. Hakupenda kusikia hivyo. Akasema mimi ni mzalendo, ndugu yangu lazima atunzwe bure. Sasa hapana. Kila mwana raia, hakuna raia ambaye yuko juu ya mwingine, na kila raia hospitali ina gharama nyingi. Lazima kila mtu atoe mchango. Kamenase na akasema ataua watu. Sasa wa mwisho sasa huyu ambaye amefanya wengine maajabu hapa. Mzalendo mwingine alikuja na moto kama vile mgonjwa. Waganga wakampokea kama gisi wanavyopokea wagonjwa wengine, wakaleta brancard, wakamtia kwa brancard. Walipompeleka tu katika chumba cha urgence, akaamka ghafla na akakwenda nafasi ambayo kuko robinet, akabomola ile robinet, akamata ile biuma ya robinet, akaanza kutishia kupiga watu, akabomoa madirisha, akabomoa milango, na hata kuna gari ya zone de santé ambayo ilikuwa hapa, akavunja bio. Kweli baada ya hivi vitendo vyote ambavyo nataka kuambia, waganga wana wasiwasi. Wanatishia kama vitendo kama na hivi vitakavyoendelea watafanya mgomo, wataacha kutunza watu. Sisi kama viongozi tunalaani vikali vitendo kama na hivi, na tunatoa mwito kwa viongozi wa serikali pamoja na viongozi wakuu wa wazalendo wachukue maamuzi sahihi ili ya kukomesha vitendo vibaya kama na hivi vya kuatakia hospitali ambao ni nafasi takatifu. Sisi kama waganga tunaambiwa tutunze watu. Mikakati yetu ni ya kutunza watu bila ubaguzi. Hawe mzalendo, hawe raia, hawe nani, tunatunza tu. Hatuna ubaya na mtu. Ila tunatoa mwito wasio wanakuja na silaha. Uwe askari, uwe polisi, uwe mzalendo, wakati anaumwa akuje, tutamkaribisha, tutamtunza, lakini asikuje na silaha. Naweza kwenda mbali zaidi, hata manguo ya kijeshi nawaza, kwa maana inatisha waganga, wanaweza wakapoteza mwelekeo wakati mwingine kwa kupitia vitisho hivi ambavyo vipata. Kisha kusikia sauti ya msimamizi wa hospitali kuu ya Baraka, ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, vile usikose kutufuatilia kila siku ili uweze kuhabarika vya kutosha. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndio mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote. Karibuni sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini.
Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea, kwa sababu tuna wafanyakazi na madirector wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.